Tunaendelea na darasa yetu al-adabu al-ashara katika masala ya 5. Katika adabu ya 5 tunayosoma leo biidhni subhanahu wa ta'ala al-khamisu idha ataita madja'aka fatawadda wa nam ala shiqqika al-ayman watlu ayat al-kursi marratan واجمع كفيك وقرأ فيهما سورة الإخلاص والمعوذتين وانفث فيهما وامسح بهما ما استطعت من جسدك تفعل ذلك 3. Ingekuwa mnajua Kiarabu hapa tungeendelea mbele, kusingekuwa na mambo ya translation kwa sababu tukisema tunasonga mbele wengine watasema ustazi, mbona umetuacha hapo? Turudie tena. Naam. Namba 5 inasema idha ataita madja'aka, utakapoenda kitandani kwako. Madja ni sehemu ile ya kulala kitandani. Inawezekana ni kitanda au ni kwenye godoro au nalalia mkeka au nalalia busati, sehemu yote ya kulala inaitwa ni madja. Kwa utakapoenda sehemu ya kulala kwako, fatawadda, tawadha. Ni sunna kutawadha unapoenda kulala. Unapoenda kulala ni sunna kushika udhu, katika mambo ya sunna. Wa nam ala shiqika al-ayman, nalalia ubavu wako wa kulia. Lalia upande wako wa kulia. Mtume sallama ameeleza Imam Ibn Qayyim katika Zadul Maadi, anasema mtume alikuwa analalia upande wa kulia, halafu mkono anaulalia hivi, anauweka hivi. Mkono wa kulia anaulalia mkono wa nini? Wa kulia. Tuelewana? Unaulalia mkono wa kulia kama alivyoeleza Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo lalia ubavu wa kulia, upande wa kulia. Wale madaktari, nyinyi madokta, si ndio mtatupa faida za kiafya kwa nini mtu alalie ubavu wa kulia? Wanasema kuna faida za kiafya, mfano katika masala ya upumuaji. Moyo si uko huko, kwa hiyo katika ile mambo ya kupumua, inhale na exhale, unapoingiza hewa na kutoa, kuna zile faida ambazo unazipata kwa sababu moyo unakuwa hujaubana. Tuelewana ndugu yangu, unakuwa hujaubana. Lakini sasa jambo kubwa hapa ni sunna. Unafuata nini? Hata kama kungekuwa hakuna faida za kiafya, sisi tungefuata kwa sababu ni nini? Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi. Sisi hatufuati mpaka tuambiwe na wanasayansi. Tuelewana? Kwa sababu kuna mtu mwingine akiambiwa bwana kuswali ni wajibu, haswali. Kuswali ni wajibu, haswali. Lakini daktari akimwambia bwana swala inakufanya, swala ni mazoezi. Joint zile mambo ya flexibility ya joint sio nini, ndio mtu namuona anakuja msikitini sasa. Sasa umekuja kuswali kwa sababu ya yule daktari au umekuja kuswali kwa ajili ya Uislamu? Swali kwa ajili umeamrishwa na nani? Na Allah, hata kama kungekuwa na faida ambazo huzioni, si ndio? Sasa ndani ya jambo hili lalia ubavu wa kulia. Watlu ayat al-kursi marratan, nasoma ayat al-kursi mara moja. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardh man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Nikirudi darasa ijayo kila mtu amehifadhi ayatul kursi. Wangapi wako tayari kuhifadhi? Mtalalaje bila kuisoma shekhe hii? Wale ambao hawajanyosha huko tutakutana wiki ijayo. Kila mmoja ajitahidi hifadhi ayatul kursi. Ipo katika suratul Baqara. Ni aya ngapi? 200 na ngapi?
255. Sawa? Anasema nasoma Ayatul Kursi marra, tutakuja kueleza siku moja tafsiri yake na faida zake. Wajma'a kaffaika, na nakusanya vidole vyako, viganja vyako viwili. Wajma'a kaffaika, nakusanya viganja vyako viwili. Waqra fihima, nasoma kwenye viganja hivyo suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas wengi tumezoea kuita qul huwallahu, ndio inaitwa suratul al-Ikhlas. Wal muawwadhatayn, na sura mbili za kujikinga ambazo ni qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq, zinaitwa al muawwadhatayn kwa sababu mtume alipewa hizi kama kinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa hizi sura kama nini? Kama kinga, zimkinge kutokana na mashaitani, kutokana na mahasidi, kutokana na wachawi, kama tutakavyoona tafsiri yake. Wanfuth fihima, napulizia kwenye hivyo vidole viganja. Wanfuth fihima, napulizia, wanaita kuvivia. Unapulizia kwa zile cheche za mate, zile cheche za mate kidogo, zile za mbali. Yani ukishasoma hizi sura, kwanza unakusanya viganja vyako, unasoma ndani ya viganja. Halafu ukimaliza kusoma unavivia, unapulizia kwenye viganja kwa zile cheche ndogo za mate, ndo an-nafthu. Wamsah bihima, napaka au pangusa kwa viganja hivyo mastata'ata min jasadika, sehemu utakayoweza katika mwili wako. Wamsah bihima mastata'ata min jasadik, napaka kwa viganja hivyo sehemu utakayoweza katika mwili wako. Min jasadik, tafa'alu dhalika thalathan, utafanya hivyo mara tatu. Tafa'alu dhalika thalathan, utafanya hivyo mara ngapi? Mara tatu. Kwa unasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, unapulizia, unapaka kwenye mwili mara ya kwanza. Unasoma tena mara ya pili, unapulizia na mpaka mara ya ngapi? Mara ya tatu. Ziko adilla, hadithi mbalimbali ambazo zinaelezea hayo. Dalili katika sunna, katika hadithi za Mtume sallallahu, Mtume anasema katika hadithi ya Barra ibn Azib ambaye ameitaja Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ni muttafaqun alayhi. Mtume anasema idha ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah, pindi utakapoelekea sehemu ya kulala basi tawadha udhu wako kama udhu wa swala, kama mtu anayetaka kuswali. Thumma madja' ala shiqqika al-ayman, kisha lalia ubavu wa kulia. Kwa hiyo masala ya kulalia ubavu wa kushoto ni makosa, kwa sababu kuna madhara ndani yake ya kiafya na vile vile kuna madhara ya kidini. Lakini vile vile wakana Rasulullah sallallahu alayhi idha awa ila firashihi kulla laylatin jama'a kaffayhi wa nafatha fihima faqara'a fihima. Mtume sallallahu alikuwa anapoelekea sehemu yake ya kulala kila usiku anakusanya viganja vyake viwili, kisha anavivia au anapulizia kwenye viganja hivyo, anasoma nelewana kwenye viganja hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma qul huwallahu ahad, sema Allah ni mmoja tu, Allahu samad, Allah ni mwenye kukusudiwa, lam yalid wala hakuzaliwa, wala yulad wala hakuzaliwa, hakuzaa, lam yalid hakuzaa, wala yulad wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na hafanani na chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Naqul a'udhu birabbil falaq, angalia aya hii maana yake, sura hii maana yake. Qul a'udhu birabbil falaq, sema waambie we Muhammad, ninajilinda kwa Mola wa asubuhi au Mola wa mapambazuko. Min sharri ma khalaqa, dhidi ya shari ya kila alichokiumba. Kwa unapoenda kulala pale usiku, unapoenda kulala unajikinga na kila ambacho Allah amekiumba. Mnanielewa vizuri? Allah ameumba nini? Ameumba wadudu. Mdudu anaweza kaja kwenye pua akapita kaingia kwenye ubongo, unaweza kupambana naye? Huwezi. Wanyama wakali, unaelewana? Au wadudu wakali kama nge, kuna nyoka. Kwani nyoka hawezi kuingia chumbani kwako, Sheikh? Anaweza kuingia.
Leo tuambiwa nyoka wanaingia kwenye nyumba za watu kupitia masinki ya vyoo. Nyoka anaweza kupita Sheikh nje kwenye sinki kule, kuna kaupenyo, anaingia mpaka anapita kwenye lile bomba, anaingia mpaka chumbani. Lakini kwa sababu umesoma Qur'ani, Allah anakuhifadhi min sharri ma khalaqa. Allah kaumba mashaitani, kaumba majini, kaumba wachawi, kaumba mahasidi. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na dhidi na najikinga kwa Allah dhidi ya shari ya usiku unapotandagiza. Usiku una shari, usiku una mambo mengi, usiku una roho chafu zinatembea, arwahu shirira, zile roho zenye chafu kama wanavyosema wanawazuoni. Lakini wa min sharri nafathati fil uqadi, na dhidi ya shari ya wachawi wanaopulizia kwa mafundo. Kuna uchawi wa kupulizia kwa mafundo ambao alirogwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walichukua nywele zake wakazifunga mafundo, wakaenda wakazitia kwenye kisima. Mtume alipoka akapewa na Jibril sura hii iwe ndio tiba. Kila anaposoma hii sura ana zile nywele, ule uchawi unabatilika. Wa min sharri hasidin idha hasad, na dhidi ya shari ya hasidi pindi anapohusuru. Hasidi ni nani? Hasidi ni kila anaye tamani neema za mtu ziondoke. Wewe si una neema unazo? Si una neema unazo? Allah kakupa akili, neema. Allah kakupa muonekano, ile personality yenyewe ni neema. Kuna mtu anatamani Sheikh hiyo shingo iondoke, au kuna mtu anatamani vile ulivyo mweupe au rangi uliona, jamaa angeangukiwa hata na nani na rami, yani akaungua. Kuna mtu anakuonea gere na donge vile ulivyo. Lakini kuna neema mbalimbali, watoto, mke ni neema. Sasa nielewana vizuri, mali ni neema. Inawezekana kuna mtu ana gari yake anakuja nao chuo hapa au ana pikipiki yake au una baisikeli yako, watu wanakuonea gere. Sasa unanionea gere kisa baisikeli, yeye kinunua gari. Kwa hiyo kila shekhi kwenye neema, Mtume anasema hivi, sawa? Mtume anasema hivi, ista'inu billahi fi inja'il hawaiji fa inna likulli dhi ni'matin mahsud. Tafuteni msaada wa Allah katika kukidhi haja zenu, kwa sababu kila neema ni yenye kuhusudiwa. Kila neema ni yenye nini? Wewe si uko chuo saizi? Si uko chuo saizi? Lakini kuna washikaji zako mtaani pale wanaumia. Kwa nini wewe umefika chuo? Kuna jamaa wanaumia, kuna jamaa wamefeli, si ndio? Kuna watu leo wamefeli wako mtaani, mlisoma nao. Wazazi wao wanaumia, mtoto wa mzee fulani bwana yuko chuo, nasikia yuko Bugando. Mimi mwanangu yuko hapa anauza mayai. Anaumia moyoni. Kwa hiyo unatakiwa unasoma dua, usilale hivi hivi ndugu yangu, usilale kizembe. Kuna shari nyingi. Lakini ukisoma vile vile qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola wa watu, malikin nas, ndio na mfalme wa watu, ilahi nas, maabudu wa watu, min sharri alwaswasil khannas, dhidi ya shari ya shetani mwenye kurudi nyuma. Shetani ndiye anayerudi nyuma pindi unapoacha kumtaja, pindi unapomtaja Allah. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, ambaye anatia waswasi katika nyoyo za watu. Huyu shetani min aljinnati wan nas, ambaye yeye huyo shetani ni katika majini na watu. Anakutia waswasi kwenye moyo, anakukosesha ile appetite ya kusoma, mara unakuwa legelege, mara unajikuta huna hamu ya kufanya ibada, huna hamu ya kuswala. Wanaomba karatasi. Kuna watu hawana karatasi huko. Tunaomba karatasi kwa msisitizo. Karatasi ya kwanza ilikuwa herufi ndogo, nyingine herufi kubwa, capital letter. Wameona hatuelewi Sheikh wanaomba karatasi. Jamani, mtatuia radhi, tulisahau, tulichelewa kusoma message. Tuendelee. Kadhalika Mtume sallama utafanya hivyo mara 3, unaelewana? Thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadi, kisha tapangusa sehemu atakazoweza. Ukishamaliza kusoma hizo sura, unapangusa mwili mzima sehemu utakayoweza, unaelewana? Sehemu zile utakazoweza mpaka mwili mzima unajipangusa. Mara ngapi? Mara 3. Unasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas mara 3. Mara ya kwanza unajipuliza, alafu unapaka mwilini. Mara ya pili vile vile mpaka mara ya 3. Hadithi ameitaja Imam al-Bukhari
Lakini vile vile Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ameitaja Imam al-Bukhari na Muslim ta'liqan. Imam Bukhari ameitaja ta'liqa kutoka kwa Abu Huraira, anasema man qaraa ayatul kursi fi lailatin, yoyote atakayesoma ayatul kursi usiku mmoja, lam yazal alayhi min Allah hafidh, ataendelea mtu huyo kuwa ni mwenye kuhifadhika kutoka kwa Allah, wala yaqrabuhu shaytan, hatomkurubia shaytan. Ndugu zangu, nikupeni siri moja. Katika Allah alivyomuumba binadamu, naelewana vizuri, akamuumbia na maadui ili wamziwie katika maendeleo yake, ili wamziwie katika kuipata pepo, ili njia ya pepo isiwe ni nyepesi. Allah subhanahu wa ta'ala ametumba sisi wanadamu, akatumbia challenges za kimaisha, akaziumba challenge zinazotukwamisha sisi. Miongoni mwa vikwazo na obstacle alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na mahasidi, wachawi. Akaumba Allah subhanahu wa ta'ala shaitan. Shaitani ni kiumbe yupo, yeye anatuona sisi na sisi hatumuoni. Ameumba kutokana na moto, na vita ya shaitani na sisi ilianza kwa Adam alayhi salatu wassalam. Aliambiwa Adam alivyoumbwa na Allah, Shetani akaambiwa msujudie sijida ya heshima, sio sijida ya ibada. Shetani akakataa, akasema asjudu liman khalaqta tina, ni muumbe yule uliyemuumba kwa udongo. Akamwambia mimi ni bora kuliko yeye. Angalia uhasidi wa Shetani kwa Adam baba yetu ulivyomfanya Ibilisi akawa na kiburi, akaona eti moto ni bora kuliko udongo. Wako wapi wale wanaosoma mambo ya soil, mambo ya udongo? Kati ya moto na udongo ni kipi bora? Udongo mashehe. Semeni udongo ni bora. Binadamu anaweza kaishi bila moto, si mnafahamu? Lakini huwezi kuishi bila udongo. Resources zote ambazo ni muhimu kwa binadamu zinatokana na nini? Na udongo. Vyakula vingi asilimia kubwa ni nini? Ni udongo. Lakini Shetani akaona eti moto ni bora kuliko yeye, kaumba kutokana na moto, Adam kaumba kutokana na udongo. Udongo ni bora. Lakini kilichomdhuru Iblis, alimuonea hasadi Adam, alimhusudu, akamuonea gere, akamuonea donge. Allah amemfadhilisha zaidi. Akamwambia Allah subhanahu, ya Rabbi, naomba uniache hai, hawa watu nitapambana nao, nitahakikisha nawapoteza. Tuna vita sisi na Ibilisi. Lakini sasa miongoni mwa uwezo wa Ibilisi aliopewa na Allah, anapita katika miili yetu kama vile damu inavyozunguka. Mtume sallam anasema inna shaytana yajri majra dami, shaytani anapita mzunguko wa damu. Yaani unaona ile blood circulation katika mwili wako, ndio Ibilisi naye ana uwezo wa kuzunguka akakushawishi. Ndio maana wakati mwingine unaweza kukaa unawaza, aswi nikavute bangi saa hizi. Ibilisi. Sio, tunaelewana vizuri? Ibilisi anakushawishi. Ibilisi, Imamu Saadi anasema alladhi waswisu fi suduri nnas, ambaye anatia wasiwasi kwenye vifua vya watu. Miongoni mwa njia anayoitumia Shetani, anaingia kwenye moyo wako, anaanza kukushawishi mambo mabaya uyaone kuwa ni mazuri, na yale mambo mazuri uyaone kuwa ni mabaya. Anakugeuzia ile attention, ile perception, mtazamo anaugeuza. Ndio maana wakati mwingine unaweza kumwambia mtu sawa, twende tukaswali, anaona swala ni kupoteza muda, si ndio? Swala ni kupoteza muda, lakini anaweza kukaa kwenye banda la mpira anaangalia dakika 90. Si mnanielewa? Ibilisi kamuonyesha swala ni kupoteza nini? Keep time, lazima ni keep time bwana. Unajua swali bwana, poteza muda ndugu yangu. Lakini kwenye banda la mpira akakaa dakika ngapi? Kuswali dakika 10 zinaishi. Haziishi dakika 10. Ukitumia sana nyingi dakika 10, 15. Lakini kwenye mambo ya haramu Shetani anakuonyesha kuna raha, kuna utamu, kuna ladha. Halafu ukishafanya unaona hamna kitu, unaanza kujuta. Nimepoteza muda wangu na hela yangu imeenda. Moyo unaanza kusononeka, si ndio?
Ndio kazi ya shetani. Mwanzoni kabla hujalifanya jambo la haramu, anakuonyesha kama vile ni jambo lenye burudani ya milele, ni jambo lenye utukufu, ni jambo lenye raha nyingi. Ukishalifanya tu mna kitu, unakumbuka hata raha hizi dakika 5 mashehe. Lakini anakushawishi kwenye mambo ya dini uache kumwabudu Allah aliyekuumba, uasi wazazi wako, ufanye maovu, anakushawishi Ibilisi la'anatu. Sasa miongoni mwa njia, angalia Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu, akatuwekea mwongozo, akamweka shetani anayetuziwia katika kufuata mwongozo, lakini akatufundisha jinsi ya kujiepusha naye. Miongoni mwa njia za kujiepusha na Ibilisi ni kusoma Qur'ani, ni kusoma dua za kulala. Naelewana vizuri? Jitahidini sana kusoma Qur'ani. Ile darasa ya Qur'ani mashekhe, ile darasa ya asubuhi ya Qur'ani, sawa? Msiache. Katika mambo yanakuhifadhi wewe ni pamoja na kusoma Qur'ani. Ndio maana ndani ya Qur'ani Allah ameita Qur'ani kuwa ni nur. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. Lakini Qur'ani tumeifanya kuwa ni nuru ambao tunamuongoza kwayo yule tunayemtaka katika waja wetu. Qur'ani ni nuru kwenye moyo. Ukiisoma asubuhi Qur'ani, ukiamka ukienda kwenye shughuli zako unakuta moyo umetulizana. Kwa hiyo katika mambo ambayo natakuwa tupatilize sana ni kusoma Qur'ani. Qur'ani ukiisoma shetani anakukimbia. Shetani anakukimbia. Sasa katika mambo pia natakao tusome ni Ayatul Kursi. Ndio maana katika zile adhkari za asubuhi na jioni imo Ayatul Kursi. Unatakiwa uisome wakati wa kulala, uisome wakati wa asubuhi na uisome wakati wa jioni. Usiache kuisoma sura hii, na ina maana pana sana ambayo tukipata wasaa tutakuja kuieleza insha Allah. Kwa hii ni nukta yetu ya 5 ya kwamba unapoenda kulala ndugu yangu usilale bila dua. Angalia, kwa kukosa hii elimu ninayokupeni ina umuhimu sana. Kwa kukosa hii elimu ya kulala kwa dua, kulala kwa Qur'ani, imewafanya watu wengi leo wanahangaika kwenye maisha yao. Kuna watu leo wamekuwa ni wahanga wa kutapeliwa na waganga, wanatapeliwa na washirikina, wanatapeliwa na wapiga ramli, kwa sababu hajui Ayatul Kursi, hajui qul huwallahu, hajui qul a'udhu birabbil falaq, anapuuza kuisoma. Mfano, mtu unaweza Dacha kutumia mic ya. Mic. Mic muhimu ili watu wengine wasikie mimi. Ujumbe ufike mpaka huko. Mtu anaweza kusilimu, si ndio? Anaona Uislamu ni dini bora. Naam. Sasa miongoni mwa mambo ambayo sawa Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba, elewana, ameyaumba kwa mwanadamu ni zile changamoto ambazo ukisoma Qur'ani inakuwa ni sababu ya wewe kuhifadhika. Inakuwa ni sababu ya wewe kuhifadhika kwa sababu ile Qur'ani ambayo unaisoma. Lakini ukiacha kusoma Qur'an, wallahi moyo unakosa raha, moyo unakosa utulivu, moyo unakosa ile peace of heart and mind. Yani kuna kitu wanaita furaha ya moyo na akili. Watu wengi wanaitafuta duniani hawaipati. Hii ni mada maalum, nitakuja niwaelezee siku moja inshallah. Mada maalum, furaha ya kweli inapatikana kwenye mambo gani? Tuelewana vizuri eh? Je, furaha ya kweli inapatikana kwenye pesa au kwenye mke au kupata watoto wengi au kuwa bilionea au kuwa na elimu nyingi? Furaha ya kweli inapatikana kwenye imani, kwenye dini. Ukiswali ukafanya ibada kwa ajili ya Allah ndio unapata raha ya moyo. Ukisoma Qur'an utapata raha ya moyo. Ukisikiliza Qur'ani unapata raha ya moyo. Sasa tusiache kusoma dua, zile adhkari zile za asubuhi na jioni
ni muhimu sana kuzisoma, msiziache. Na dua za kulala ni muhimu sana. Leo kuna watu wanatapeliwa, kama nilivyokuwa naeleza. Mtu analala usiku, halafu anaweweseka, anaota anakimbizwa, mara anaota anadondoka kwenye shimo refu halina mwisho, mara mtu mwingine anaota ameokota begi la pesa, anajiona kama kashatajirika, kashakuwa bilionea, halafu akiamka asubuhi hana hata shilingi 100, hata 100 mfukoni hana. Kuna ndoto nyingi watu wanaota za ajabu ajabu. Kuna ndoto za kuuawa, mtu anaota anachinjwa. Kuna jamaa mmoja aliota anazikwa kaburini, wanasema leta majani leta majani, leta ubao. Jamaa anaota anazikwa, kakurupuka. Sasa mtu kama huyo shekhe, kama hana dini na imani na kama hana elimu, anatoka asubuhi anamtafuta mganga. Bwana, hapa nitakufa ndugu yangu, lazima nitafute mganga wa kunilinda ndugu yangu, kuna watu wananichezea. Si ndio watu wanavyosema Anaenda mtu kumtafuta mganga. Mganga ukishafika kwake anaona mashaallah kajileta mwenyewe huyu. Wanasema ndege mjanja unaswa na tundu bovu, si ndio? Ukishaenda kwa mganga yule anakuambia, bwana, sasa ili tatizo lako limeisha, nitafutie 200,000 au 300,000. Nitakuja kukufanyia dua kali pale nyumbani pale. Nitakufanyia dua moja ya hatari. Siku hizi mmesikia kuna dua za kuwachoma sindano mbuzi. Mbuzi anachomwa sindano ya sumu, inasomwa Qur'ani pale nyumbani, mpaka yule mbuzi anakufa. Yule mbuzi akidondoka chini nasema au sheni kiboko huyu. Kumbe yule mbuzi kashachomwa sindano ya sumu. Wewe unadhani yule shekha anakusaidia wakati wewe umetoa 200,000, wakati ungejifunza ayatul kursiyu ukasoma na hiyo qul huwallahu qul a'udhu birabbil falaq au kasoma suratul baqara kwenye nyumba, mambo yote yangeisha. Lakini unapoteza gharama nyingi za pesa kwa sababu ya nini? Ya ujinga. Ndio maana Waarabu wanasema aljahlu da'un qatil yaqtulu sahibahu min haythu la yash'ur. Ujinga ni ugonjwa unaoua na unamuua mtu hali ya kuwa yeye hajui. Ujinga unaua shekhi. Ujinga unafilisi. Ujinga unawaingiza watu kwenye maangamivu. Mtu anakufa mwenyewe kwa sababu ya ujinga. Kwa ndugu zangu, sisi tuache ujinga, tusome Qur'ani. Hiki ni kitabu ambacho ni rahma kwetu sisi, kitatusaidia katika mambo mengi ya kimaisha.